Associate, inawezekana ukawa unafanya kazi lakini hauna mkataba wa kazi. Hiyo haina maana kwamba wewe hauwezi kudai haki zako, na haina maana kwamba wewe hautambuliki kama mwajiriwa hiyo sehemu. Hapana, kutokuwa na mkataba haimaanishi kwamba wewe hautambuliki kabisa. Unaweza ukadai haki zako. Mtu ambaye ameajiriwa hata kama hana mkataba, lakini tu ikiwa mtu huyo anafanya kazi chini ya maelekezo ya mtu fulani, mtu huyo anamtegemea kiuchumi huyo mtu aliyemwajiri, lakini pia mtu huyo anategemea vifaa kutoka kwa mtu ambaye amempa hiyo kazi, lakini pia muda wa kufanya kazi na modality inakontroliwa na mtu ambaye amempatia hiyo kazi. Huyo mtu hata kama hana mkataba anakuwa na haki kisheria na anatambulika kama mfanyakazi, na ikitokea mgogoro wowote wa kimaslahi ana haki ya kutikisa ushahidi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo usije ukakaa kinyonge siku moja ukasema sijui wapi naweza kuanzia kudai haki zangu kwa sababu sina mkataba, sijui wapi nawezaje kufanya hivi, kwamba huyu mtu anaweza kunigeuka kwa sababu hatakuwa na mkataba. Sheria imeweka wazi, inatofautisha kati ya employee na independent contractor. Independent contractor huyu anaweza kuwa anafanya kazi kwa muda mfupi, lakini mwajiriwa kama upo chini unafanya kazi na mtu na ana control muda wako, yeye ndo unamtegemea kiuchumi, obviously hauwezi ukamzidi uchumi bosi wako. Unamtegemea kiuchumi, vifaa vya kazi unategemea kutoka kwake, pengine kila kitu ana control yeye. Wewe kisheria unatambulika kama mfanyakazi wake, haijalishi hata kama hauna mkataba. So usikae kinyonge. Kama kawaida ikitokea changamoto na hauna mkataba, namna ya kutikisa ushahidi ipo, na wala usio mnyonge. Kama kawaida usiache kucomment, kulike na kushare. Hakikisha unamtumia hii video mtu yeyote ambaye unahisi inamfaa kusikiliza. Na guys, t-shirt zetu zimetoka na zipo, bei yake ni shilingi 25,000 tu. Ukinunua t-shirt unakuwa umeweka mchango mkubwa sana katika jitihada za kuendelea kuelimishana kila siku. Tusiache kutikisa ushahidi. Sasa